Wabunge kaunti ya Tanariver wanataka serikali kuu kuangazia kaunti ya Tanariver kwa njia ya kipekee kutokana na athari za mafuriko. Wabunge hao Tanariver wa eneo bunge la Galole na Ali Wario wa Garsen wanasema serikali haijaangazia vilivyo kutoa msaada kwa waathiriwa mafuriko kaunti hiyo licha kukumbwa na mafuriko ya mto Tana na yale kutoka mito ya sehemu za Ukambani. Wameongea hayo katika kijiji cha Gubani wadi ya Kinakomba walikopeleka chakula cha msaada kwa njia ya boti. Tanariver wasichukulie kama kaunti zingine za kawaida, kwa sababu nusu ya Coast Province in Tanariver. Ukisema pengine kuna governor hapa atawahudumia watu wote wa Tanariver, hiyo ni dhulma ya hali ya juu. Tunataka serikali wamulike Tanariver vizuri sana. Sehemu zingine unaona kwa ma-TV watu wanakimbia wanasema kuna floods. Floods ni hapa Tanariver kama vile mheshimiwa alivyosema. Tuko na floods ya kutoka kwa mto, kuna flash floods kutoka Ukambani pia zinafyeka watu. Kwa hivyo shida yote iko Tanariver na tunataka serikali imulike Tanariver kama vile iwezekanavyo ili kuokoa hii jamii ambao kwa wanaona hivi saa. Zile barabara zinatangazwa Garissa Road sijui nini, hiyo barabara zote ni za Tanariver. Ukienda Bilbil pale Tanariver, ukienda Charidende Dukanotu Tanariver, ukienda pale Madogo katikati ya Madogo na Mororo ni barabara ya Tanariver, ukienda pale Tula pale karibu na Bangal ni barabara ya Tanariver. Tanariver barabara zote zimekatika ni ya Tanariver, lakini inatangazwa na barabara ya Garissa. Kwa hivyo watu walioathirika ni wa Tanariver. Mimi nashangaa sana. Tunaomba serikali walete mambo ya airlift ya chakula. Sisi leo tumetembea kwa boti zaidi ya masaa 5 kuletea hawa watu chakula na boti. Na hii chakula haitoshi, angalia hii population yote kwa hapa. Sehemu za Wayu, sehemu za Kone Asa, boti haiwezi kaenda, barabara zote zimekatika. Wale watu zaidi ya mwezi mmoja hawana chakula. Sehemu hii angalieni hawa mpaka boti ndogo ndogo hizi tunaleta na chakula. Kwa hivyo tunaambia serikali wapatie attention Tanariver. Kama walikuwa wanafikiria hakuna floods, leo ile shamba ya Tarda imeenda na maji. Ile rais ameanzisha. Na hiyo rais ilikuwa imefika karibu kuvunwa. Sasa wameona hiyo athari ya hiyo floods vile kwa Tanariver. Aidha, wawakilishi wadi wametilia mkazo kwa serikali kufika mashinani zaidi, kwani maelfu ya wakazi hawawezi kusafiri kununua chakula wala kupata huduma zingine kutokana na barabara kusombwa na vijiji kuzingirwa na maji. Watu wetu as we speak wako katika shida sana. Hakuna mji ambao umesalimika. Mashamba yao, vyakula ambavyo wamepanda, ambavyo wangevuna mahindi, wangevuna aina nyingi sana vyakula, vimeweza kuenda na maji. Sijui ni shida gani iko nayo serikali kuu, kwa sababu kule kuna mheshimiwa Ruto na ninajua ya kwamba alikuwa ni msikivu sana, ni mtu anasikia kilio ya wananchi, lakini cha kustajabisha mpaka saa hizi sijui tatizo iko wapi. Mandege wako nazo, kila aina ya vifaa vya kuwafikia hawa watu wako nayo, lakini hawajafikiwa. Kwa hivyo natoa ombi yangu hawa watu wafikiwe kwa njia yoyote ile, kwa sababu hali ni mbaya sana sehemu hiyo ya Wayu, ward nzima na sub-county ya Galedertu. Ni Smithia, KYTV, eneo la Gubani, kaunti ya Tanariver.